pili uwezo wake ulivyo, anamjua wa tatu uwezo wake ulivyo. Lakini akasema ashukuriwe Mungu aliyetokea wa kwanza anahamishwa. Kwa hiyo wa pili atakuwa wa kwanza, wa tatu atakuwa wa pili, na mimi wa nne nitakuwa. Nikacheka kama wewe, nikaondoka. Ule muhula ukafika wa pili, mzazi ule mtoto akahairisha kumhamisha yule mtoto. Alafu Jafet hakuniambia, sikujua lolote. Tumefika end of the semester, anakuja kuniletea matokeo Jafet. Ndani ya darasa lile lile amekuwa wa kwanza, wakiwemo wale wale waliomtangulia, ameweza kuongoza. Mungu tunayemwabudu hahitaji kuwasogeza watu pembeni ya kuinue. Yeye ni Bwana ambaye aandaa meza mbele yako, machoni pa watesi wako anakipaka mafuta na kikombe chako kinafurika. Na wengine wenu muko mahali hapa, mulikuwa na vikwazo vya kila aina, waliowanyanyasa leo wako chini yenu. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana liinuliwe. Umrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake aliyokutendea? Na unajua labda ninavyomalizia, Bwana Yesu asifiwe, nielekee kumalizia sasa kwa sababu ya muda, lakini nataka uone ndani ya moyo wako unauiwa kwa kiasi gani kumwambia Mungu asante. Wanadamu mara nyingi ni wanafiki, wanaweza kukwambia ubarikiwe, moyo unasema na ulaniwe. Na katika ulimwengu maadui wapo tu. Naliwaambia maneno hili mahali fulani, katika maisha haya ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi, ufike mbali, unahitaji maadui. Maadui ni mtaji wa kutusogeza katika ngazi nyingine. Kasome katika Biblia, hakuna aliyefanikiwa pasipo pinzani. Kwa usichukie upinzani. Hata wengine mlikuwa mnakaa nyumba za kupanga, msingenyanyaswa na wenye nyumba, msingejenga mpaka leo. Kwa hiyo mshukuru mwenye nyumba aliyekunyanyasa. Uimara wako unatokana na maadui zako kabisa. Kama sio msalaba, Kristo asingetukuzwa. Sasa nataka niseme nini? Katika maisha vikwazo vipo, magumu yako katika kila upande, lakini tunamwangaliaje Mungu katika shukurani? Na unapotoa mbele za Mungu haupungukiwi, unaongeza. Lakini shida ya wengi, tunadhani kutoa katika madhabahu ya Mungu ni kupoteza. Nakumbuka wakati fulani nikiwa masomoni Marekani, nikaalikwa na Watanzania wenzangu kwenda kuhubiri katika jimbo lao. Nikiwa nafika kule, wakati huo nilikuwa sina hela kabisa, nimeishiwa na dola tano tu. Na kuna watu wanadhani ukiwa Marekani huwezi kuishiwa. Hata uwe wapi duniani unaishiwa, huishiwi pale tu ambapo Mungu ni utoshelevu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwao nikaishiwa, nimebakia dola tano. Alafu ghafla mke wangu akanipigia simu, yuko Tanzania, akasema, wakati huo sijakuwa askofu, akasema, Father Jackson, mume wangu hapa nyumbani tumeishiwa, nahitaji hela kiasi kama 500,000 ya Tanzania. Kwa huku Kenya ni kama 50,000 nadhani, kitu kama hicho, au chini hapo kidogo. Nikamwambia sawa. Unazitaka lini? Akaniambia wiki ijayo. Kumbuka mfukoni na dola tano. Na kwa kawaida kama wanaume tulivyo, wanaume, naomba kina mama unisikize vizuri, wanaume tuna namna yetu ya kutoa majibu. Sina hela, nilichomwambia kabe, usijali, kuna mambo kidogo nayashughulikia. Ninyi ambao mko hapa mmeolewa, mwanaume akikwambia kuna jambo nashughulikia, hana jambo lolote. Hiyo ni lugha tu ya kukutuliza, kama nabii Isaya anavyosema, watulizeni watu wangu mioyo, watulizeni, aseme Bwana. Kama kuna mwanaume anabisha, inue mkono mahali hapa. Hatuna mpango wote. Na ukitaka kujua, muulize vizuri, una mpango gani? Atakwambia wewe subiri. Hana. Kwa hiyo nikamwambia mama, nisubiri, kuna mambo nayaweka sawa kidogo. Sikuwa na jambo lote. Kwa hiyo nikaalikwa Ohio kwenda kuhubiri, nikaenda. Nilifika kule kabla ibada yetu jioni, nikaingia ibada ya kwanza ya kanisa jingine la wenyeji wangu. Tukiwa kwenye ibada, nikawa nimeshajipanga, nitashiriki ibada, hii dola tano sitotoa, kwa sababu ndio iliyobaki. Kama vile ambavyo wengine wako hapa, lakini wanasema wewe hubiri, maliza hapa, hapa toki ndururu. Unajua nimekaa kwenye ibada, nasema hapa hatoki kitu. Na bahati nzuri askofu mahali pale alipotambulisha ni mchungaji kutoka Tanzania, akanikaribisha nikakaa siti ya mbele. Amehubiri kuhusu utoaji, yule mhubiri kupita maelezo. Nikasema hapa hapatoki kitu. Mwisho sauti ikaniambia toa hiyo sadaka. Nikasema Mungu, hii dola tano nikitoa nabakia na nini? Sauti ikashindana na mimi kwa kitambo, baadaye nikaamua, nikaingia mfukoni, nikaweka kwenye bahasha, nikakaa kwenye foleni. Niko kwenye foleni, sauti nyingine inaniambia, tumia akili yako vizuri, imebakia hiyo tu. Nikasogea mpaka kwenye kikapu, nikasema hakuna aliyewahi kutoka kwa Mungu akafilisika. Kwa hiyo nikaiweka kwenye kikapu, nikarudi kwenye kiti. Nimekaa kwenye kiti, sauti ikaniambia tena, kama kuna siku hukutumia akili kabisa, ni leo. Na ndivyo ambavyo tunapata hiyo shida katikati yetu. Unajua nimekaa pale, ibada imemalizika, tunaondoka, tunafika nje, na mwaga yule mchungaji wa pale, askofu wao, akasema, Jackson, unarudi chuoni lini? Nikamwambia kesho. Akasema okay, nisubiri dakika tatu kidogo, naenda ofisini. Akaenda ofisini, wenyeji wangu wakaja, wakasema, Father Jackson, tuondoke. Nikamwambia no,
Askofu wenu akasema nimsubiri kidogo, nafikiri nimsubiri. Akasema basi sawa, msubiri. Wakaondoka, akaniacha peke yangu, nikawa naimba tenda muujiza. Dola tano haipo. Tenda muujiza. Yule askofu akarudi pale. Inawezekana kwa kweli ikawa ni kitu cha kawaida. Akaniambia utakwenda Tanzania, basi Mungu akubariki, chukua hii bahasha ya maji njiani. Nikaondoka. Nikarudi chumbani, nimefika chumbani, wenyeji, Father Jackson kuna juisi, nikamwambia niacheni kwanza, nina bahasha. Nikaenda chumbani nikaifungua ile bahasha. Ni hela ndogo pengine sana kwako, lakini kwangu ilikuwa ni fedha yenye maana sana. Kufungua kwenye bahasha nikakuta ameniwekea dola 500. Akili kaniambia pale pale, ningetoa dola 10 hii ingekuwa 1000. Kwa ningetamani ningetoa zaidi. Nikamshukuru Mungu, na kama nisingetoa ile 5 isingetoka kabisa. Nikarudi chini nikanywa juisi nikawashiriki.